Wacha wewe. Bana Karozani, wacha. Tunaangalia kama jini. Alafu mimi nilijua tu njia yako ni hii. Utakatiza tu hapa. Niambie mtoto. Vipi leo beach au tunaendelea kwenda kule mtoto? Nikwambia nini? Mtoni gani? Aya. Kama jini. Haya majini ulioniwekea ndio yamenipanda. Basi nikuwekea majini mtoto mimi. Wewe ndio umesababisha ndoa yangu imeharibika, ninakuwa na korofishana kila siku unakorofishana na mume wangu. Ni wewe mwenyewe. Nakwambia unikome kuanzia leo wewe mwanaume. Sikupendi, niache. Wacha wewe. Unasikia wewe? Unatangazia umma. Uniache, sikupendi mwanaume, sikupendi. Tena sitaki. Univurugie tena ndoa yangu, sitaki. Tusijuane babu, unasikia? Shida ya kuvaa Rozali ndio shida hiyo. Yaani umejaa kwa mtego wangu. Sasa mama sikia, mimi sasa hivi najua majini umeshakupanda. Wewe akiisha nitakutafuta sawa? Tafuta. Kwenda zako huko wewe mwana haramu wewe. Huyu dawa zimeshamtoka huyu. Ngoja. Familia ni mwanaume, wewe mama msikilize. Kichwa cha familia ni mume wako. Mke wangu, unaona mazingira haya kupita hapa yanaweza kupendeza wewe kwa kuishi huku. Anaweza kupendeza kwa sababu kuna kali kazuri. Yaani ukikaa huko yani kuna upepo mzuri yani huko patulivu. Mbona mazingira ni mazuri sana hapa. Ukiweza kuishi hapa. Ni kweli ni mazingira mazuri. Nimechukua huu uamuzi wa kuja kukutembeza kutoka nyumbani kuja katika mazingira haya ni kutokana na hali ya sasa hivi unayoionyesha kwa mimi ndani ya ndoa inanifurahisha sana. Tofauti kabisa na hapo awali. Hata tulikuwa nakwambia twende mke wangu leo tutoke tutembeze tuangalie mazingira. Ulikuwa kabisa unataka kabisa kuja. Sijui ni nini ambacho saa hizi kichwa kilichokupata hadi kufikia hadi sasa. Ni tofauti na hapo awali. Hadi nachukua jukumu la kuja kutembeza kuangalia mazingira angalau na sisi tutoke katika kule tulikokuwa tumepanga. Hadi nilikuwa nimeshashindwa kabisa na kutafuta eneo la kuja kufanyaje kutembeza kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza kufanyaje tukajenga. Lakini sasa kutokana na saizi upendo unaonionyesha mimi mume wako nimefurahi sana. Ndio maana nimekuleta katika haya mazingira ujionee kwamba na sisi tunaweza tukawa na kwetu. Au unaonaje wewe mke wangu? Mpaka nashangaa. Mpaka tunafikia hatua hii, tunatembea mume wangu na mimi barabarani, tunafurahi. Mke wangu, lazima tusimame na Mungu ili kusudi mambo yetu yaende vizuri. Kumbuka kuna watu wanapokuwa wanaona upendo na furaha ndani ya ndoa, kuna wengine hawapendi kabisa kuona hiyo amani. Kutokana sasa na upendo huu unaonionyesha mimi, ni jukumu langu na wajibu wangu kutumia wewe ipasavyo. Sijui unanielewa mke wangu? Nadhani kwa kukutembeza hivi sasa hizi naona turudi nyumbani. Siku nyingine tukija kutembea katika haya mazingira, tutakuja kununua kiwanja moja kwa moja na kuanza ujenzi. Kwa upendo tutakuhusisha katika jambo na mambo yetu yataenda vizuri na tutakuwa na kwetu. Nadhani tuondoke twende nyumbani. Haya mume wangu, asante. Haya mke wangu. Haya twende.
heshima ya ndoa. Wewe heshima ni masikilizano. Heshima ya ndoa. Wewe heshima ni masikilizano. Mambo vipi? Poa vipi? Shwari. Fresh, karibu. Asante, habari za siku? Nzuri, vipi wewe? Kwema tu, nimeona nije kutembelea hapo uje uninyoe hapa kazini kwako hapa. Naona nywele zangu hazijakaa vizuri. Wife kaniambia nije nitengeneze nywele zangu. Hiyo kae sawa. Ndio kwenye mfumo wake. Habari za siku? Nzuri, vipi? Kwema. Fresh. Sasa katika kuninyoa kwangu, wife alivyopendekeza, najua amani, kuwepo amani kwenye ndoa. Mambo yanakaa vizuri, hata saa zingine baadhi ya vitu unavifanya jinsi mwanamke anavyotaka, alafu maisha yanaenda vizuri. Kama zingine amisumbui tena. Anisumbui kabisa. Sasa sikiliza kwanza kabla hujanyoa. Ndio maana msikiliza hapo. Unaona hapa hizi Kama kawaida ambapo unakuja tukafanya, si ndio hivyo? Nimeshangaa tunaelekeza na wewe na vile labda leo unapiga kipara. Au mpaka na mafuta waze. Hatujafiwa, maki vipara ni wale waliofiwa ndio wao wananyoa vipara. Na wenyewe siku hizo shaacha na kunyoa vipara. Mimi niko hapa. Najua ndio maana niko hapa kwenye hii kazi, maana najua tusiponyoa wewe atanyoa mwingine. Wani wasubiria. Yaani mimi nimetega mtego kama vile kula lazima tu. Usipokula wewe mimi nitakula. Ni kweli. Yaani jamani, yaani Salama dada, karibu. Chole. Naona sana hapo na wateja. Kawaida. Sinajua. Mwani kakwambia usipokuja huko kunyoa atakuja mwingine. Mimi hapa nimeteka kama vile kula. Kula wewe. Kula mimi. Dada. Habari yako? Sawa. Pamoja na salamu ile. Sio na sana. Mimi nimefuatilia siku nyingi sasa. Kipindi cha nyuma ila nikaja kugundua kwamba unafanya kazi baa. Sasa wewe ulivyosikia mimi nafanya kazi baa, wewe umenitaka kwa lengo lipi? Tunatafuta mwanamke wako ambaye ni wewe kabisa kwa kama hivi. Na sikuchoka kwa sababu nimesikia ni baa, na maana nilikuwa nakufuatilia mara kwa mara. Kubadilisha maisha yako Yesu. Wewe ubadilike hata kitabia, mimi niko tayari kabisa kubadilishia kabisa kila kitu kwa sababu unataka. Ila lengo kuu uwe na mimi. Utaniweza kweli mimi? Mimi naweza kukubadilisha kwa sababu niliamua kukufuatilia mpaka hapa tulipofikia. Mimi naweza kivyote vile mimi naweza. Basi sawa. Ngoja nitakufikiria. Haya poa, ndio na lengo kupata hiyo. Alafu wale habari zako naona zipatapata. Bali gani tena? Kuna wadogo wananiambia bana yuko na brother fulani hivi. Kwenye moyani ukiwa na jambo fulani au mambo hayaendi. Ni changamoto kichwani. Ukimfuata yeye anatoa ushauri mzuri sana. Alafu unajua nini? Sasa hao watu wao ndio imeshakuwa kama vile pinye nibadilishe, badala ya kuandika saluni niandike ofisi ya ushauri. Nafikiria kama vile naandika ofisi ya ushauri hapa naanza kupiga kazi. Unajua? Kuna kazi zingine tunalazimisha kwamba tujazali wanazo bana. Ni njaa tu inatusumbua. Unasikia? Usiseme kwamba ni njaa. Hujui kuna kazi unaweza ukawa upo unaifanya ndio ikawa daraja ya wewe kukutoa sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine. Na kumbuka hii kazi yako hii ya saluni ndio imekufanya hadi uanze kupata na hao watu wa kushauri. Je, ungesingelikuwa hapa labda unanyoa, unahisi ungelikuwa katika mazingira yapi? Ni kweli jamaa.
Yaani hapo sasa ndio imekaa vizuri. Sasa kilichopo sasa hivi ni kwenda nani? Tayari. Sawa, ngoja basi wewe niondoke nikuache. Uendelee kuhudumia wateja wengine. Dada unaweza kupita. Mama anakuja kutoka mapema. Hivi dada, mbona minuno sana? Ujara. Wewe hebu nirekebisha hapa nimenyoa sina mtindo gani. Naambiwa kwamba uchi hapa unafunga haya imeisha hiyo dada. Sasa furu kupendeza. Wewe nakulegezea tu. Eti. Sawa. Pole. Unakujua magua. Unakujua magua dada. Pole. Jamani. Hakuna mwingine kama mimi. Kama Kanyola mchao. Yaani mtu yaani linajiweka weka tu saluni hata haijui kinyo. Flavi mwanangu, siku hizi amfunge hata geti. Hii mama. Baba Esther, shikamoo. Mama, habari za huko? Nzuri za siku nyingi. Nzuri mke wangu, upo mama? Nini? Karibu sana mke wangu. Habari za hapa nyumbani? Nzuri. Wanangu wanaendeleaje? Wanaendelea vizuri mke wangu. Kwa vile umekuja mke wangu, naona sasa tutengeneze nguzo ya ndoa. Kwa sababu kuna mambo yalikuwa yamekosekana kwa sababu wewe kuwepo hapa nyumbani. Kuna mapungufu mengi tu. Ila kwa sasa hivi kwa sababu umefika na imani mambo yote yatakuwa vizuri. Karibu sana mke wangu. Asante sana mume wangu. Maana nimeona pesa na ndoa ni vitu viwili tofauti. Vinakuwa na mvutano hivi, vinavutana hivi. Kwa hiyo kwa sababu umefika mama, tutatengeneza mambo na imani yatakuwa vizuri sana. Hamna shida mume wangu, tutayajenga tu. Karibu sana. Asante. Kichwa cha familia ni mwanaume. Ewe mama, msikilize. Amtegemeaye mwanadamu amelaniwa. Mganga hajigangi, iweje wewe eti leo akugange? Babangu badilika, mamangu badilika, anachokufanyia ni jambo la muda tu. Leo nimekutana na balaa gani hili? Bwana, balaa la kijinga sana. Kwa kweli mwanamke amevaa na nini? Kwa kweli mwanamke amevaa rozari. Ile dawa yangu itakuwa imekatika. Na ndio maana kama mkali kama pilipili. Baada ya kuachana naye huyu binti, nimeunga moja kwa moja mpaka kwa mganga. Nafika kwa mganga tena msiba. Naulizia, naambiwa mganga amefariki. Sasa mbona mkosi huu? Sasa nitapata wapi tena dawa nyingine? Okay. Wazo limenijia. Wanasema mtafutaji achoki. Sasa hivi ni mguu kwa mguu, goti kwa goti. Nitawapata tu waganga. Kwani wale wanaowapataga wenyewe wanawapataje? Yaani sasa hivi ni mguu kwa mguu. Nishangaa. Amevaa rozari. Kumbe ile rozari ndio itakuwa imeshayakata majini yale. Sasa namtafuta mkali zaidi yake sasa. Kishindikana naenda hata Freemason. Naenda hata Freemason. Kishindikana Freemason sasa
Yaani akifa mganga napata mganga, akifa filimasoni napata filimasoni mwingine. Mdomo kwa mdomo, ulimi kwa ulimi. Huyu ameisha, anijui, atanyoka tu. Mganga hajigangi, iweje wewe eti leo akugange? Babangu badilika, mamangu badilika, anachokufanyia ni jambo la muda tu. Kakangu badilika, dadangu badilika, anachokufanyia ni jambo la muda tu.